bari za saizi wanakundi wenzangu samani mi nipo hotelini hapa nazani nimeamka muda si mrefu uliopita kuna baadhi ya ujumbe ambao nimeagiziwa na watu kutoka kwenye makundi na baadhi ya watu ambao nazungumza nao wengi wamekuwa waniambia kwamba wana wanaogopa korona tanzania kwahiyo wanataka wakimbilie nchi jirani sasa nikaanza kujiuliza sasa hiyo nchi jirani ambayo haina haina korona ni nchi gani ambo oh, unakimbia tanzania unasema kwamba unakimbia tanzania kwa sababu kuna korona nchi jirani gani ambayo ina korona unaona watu wengi wanaambia kwa sababu nchi jirani kidogo serikali zao zinajaribu ku, ku, zinajaribu ku, faiauayumbajifungia ndani ndani si jifungia serikali usijifungie ndani kama ni kuvaa barakoa serikali haijamkataza mtu asivaa baraoa kama unahisi kwamba unaogopa vaa barakoa kama unahisi kwamba kukaa ndani ndio suluhisho kaa kama kwabuama haina dawa hakuna nchi ambayo utaenda wewe ambayo itakusaidia marekani ndio nchi ambayo watu wanasema kwamba imeendelea sana mbinu lakini na idadi ya watu wengi waliokufa wa orona kama haina dawa hata ukisema kwamba ukimbia tanzaniaj marekani bado utakufa tu. Kama corona, ina we, tu. Bana? Na, mimi hapa marekani ni mmoja wa watu ambao walipata korona alafu wakarekava umona na watu wengi wanataka waende zinchi jirani kwa sababu unadhani wanasema kwamba wanataka wakachukua chanjo amna shida ukitaka kwenda nchi jirani kwa sababu ya kutafuta chanjo naenda sio tatizo lakini kitu kimoja ambacho watu wengi labda wanatakiwa waelewe ni kwamba chanjo sio tiba ilo watu wanatakiwa waelewe kuna uwezekano mkubwa kabisa ukafa na hiyo chanjo na sio amba tu sababu chanjo ni sumu labda ni kuelewesha ambavyo chanjo nafanya kazi ile chanjo wanachukua kirusi kile wanakipunguza nguvu alafu wanakuchoma mwili wako unajifunza kupigana na kile kirusi, kirusi hiyo ndio chanjo ni kinga. Yani ina, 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 ina kinga zako za mwili ina, inazipa utaalam lakini kama mtu labda immune system yako haina nguvu ukipewa hiyo chanjo hata hicho kirusi ambacho hakina nguvu bado kinaweza ikakuua hicho e kitu weka akilini ntakupa mfano dunia sasa hivi asilimia kubwa ya watu ambao wanakufa na ugonjwa wa polio ni watu ambao walipewa chanjo ya wa polio wagaja kitu akilini wa ile chanjo ya polio ile kile kirusi cha polio kile ki, mtu akipewa kama yule mtu ile kinga zake za mwili hazina nguvu kile kirusi kile ambacho alipewa anadhani kwamba akina nguvu kitakuwa na nguvu ya kutosha kumuua yule mtu na hivyo hivyo kwa corona so yu chanjo hiyo sio tiba watu wanatakiwa waelewe kama mtu na corona ukipewa chanjo haiwezi kukusaidia utakufa umeona kwa hiyo kitu kimoja ambacho watu washindwa kuelewa kwamba kitu kingine ambacho kinapunguza hiyo kinga ya mwili ni wasiwasi uelewe kitu kwamba uoga unapunguza kinga ya mwili nitakupa mfano mmoja nimefanya uh, na marafiki zangu wengi ambao wanafanya kazi kwenye uh, ambulance hapa ni firefighters watu wao ambao yani mtu ukiumia wanawapigia wanakuja kuja hospitali umeona moja kati ya vitu mvona vifanya kwa mfano afika pale mtu labda umfanya ajali umeumia umekatika utumbo unaninginia una chini ile mtu akifika pale kama haujauona wewe haujaona ni namna gani umeumia hata siku moja hawezi kukwambia kwamba umeumia sana atakwambia tu kwamba hapana ni, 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 kidogo tu tuta utakuwa uta, uta, uta sawa unajua kwa nini anakwambia kitu hicho hata hospitali ukienda hospitali wanapo madaktari kama kuna tatizo kubwa wagaaji tu kukwambia kwamba isio tatizo kubwa sana utakufa kwa asilimia kubwa waga wanajaribu kuambia kwamba hapana haya uh, matatizo eh, ni madogo tu sana tanani. kwa nini unadhani kwamba wanajaribu kulishusha kushusha tatizo kwa sababu wasiwasi unaweza ukakuua hicho kitu weka akilini na hicho kitu sio kwamba ni uongo ni ukweli ukiwa na uoga nguvu yako ile immune system kwa sababu ile kwamba kitu ambacho kina, kina, kina mwili wako mzima nguvu ni akili yako kama unafanikiwa iwe ni, ki, ni kiafya hmm hata kimaendeleo ki ya aina yoyote kielimu ni lazima akili yako kwanza iamini kwamba hichi kitu kinawezekana akili yako ikiamini kwamba unakufa utakufa hicho kitu akilini kama unaumwa uende hospitali akili yako iamini kwamba unakufa utakufa ndio maana madaktari wengi wanatoa vitu kama ushauri na saa watu wanajaribu kushauri kwa sababu akili yako ikikubali kwamba hichi kitu ni sawa unaweza ukaishi kwa muda mrefu tofauti na akili yako ikiamini kwamba hichi kitu kitaniwa kuna, kuna radio flani fulani ambayo anasikiliza uh, ambayo inazungumziaga mahusiano ma, ya ma, Afrika na China. Kuna dada fulani mchina alikuwa azungumza kwenye radio alisema kitu kimoja alisema kwamba China asilimia kubwa ya watu wazee akipata ugonjwa kama kansa, e, saratani ya, ama ugonjwa wote ambao unazokamua waga hao mambi yule mzee familia waga na ficha hiyo siri. Kwa daktari, madaktari wengi China

Inatisha, so, izita, izi, izi message ambazo watu wananiagizia kama ni kwenye kundi kama ni kwenye makundi amna shida kuagiza ujumbe kwenye makundi ambao unawaaminisha una, una, una watu kwamba dunia inaisha tuma ni makundi kila mtu yake lakini inbox tafadhali mtu mi ujumbe wa kwamba watu wanakufa sijui na hivi

tungechukua taadhari kwa wale ambao wanaweza wavae barakoa kwa wale ambao um, ambao hawawezi basi kama wakiweza kujifungia ndani ama wajaribu kuepuka safari misongamano ya watu hamna shida huo ni ushauri mzuri ambao unajenga unaona lakini kutuma ujumbe kwamba jamani tunamalizika tunaisha mnaisha tuna tuna wapi

kwahiyo ulewa kwamba mtu ukiwa na upungufu wa kinga mwilini ugonjwa wwote kukupata utafariki na watu wengi ambao wana, wana upungufuw wa